Yako live. Napata huyu jamaa mpya yako live. Tumsiwa nini? Napata huyu jamaa mwingine yako live kwa nini huyu? Yako live maybe Citizen. Breaking news. Ana nini? Ana video yako live. Oh. Sawa, tunatipo mzee, lakini Mungu yu nasi. Ndio kitu tunalipwa kufanya kila siku. Amelewa. Naribu shot bro. Konda konekana Citizen. Nataka kusaidia lakini ama uweze ama nguvu. Mama, hata wafanya nini? Nobody juu kidogo. Take. Haya. Ndiyo zimetolewa nje sasa.